Sijakwambia nitakuua siku moja. Mimi nilipata pesa zako tu. Leo unaniletea mimi ushenzi. Mimi nitakuua nakwambia. Sitaki ushenzi na wewe. Unanidharau mimi, unachukulia mimi poa poa. Wewe mwanamke mshenzi kabisa, unanidharau mimi wewe. Mbwa kabisa nyang'au wewe. Mpuzi mkubwa wewe. Na hakuna mbwa yote atakayekuja kukusaidia humu ndani. Ole wake aje mbwa yote. Ama zake ama zangu nitakufa naye. Nakwambia mshenzi wewe. Mpumbavu. Mimi nilikubali tu kwa sababu ya pesa zako. Sikukupenda wala nini, mshenzi wewe. Kwanza wewe mtu mzima, mimi bado kijana. Mtu wa shenzi wenyewe ni. Unanisukuma mimi? Wewe mshenzi. Wewe mshenzi na mama yako washenzi wakubwa. Mama endelee kumpiga tena mama. Pole mama. Mama endelee kumpiga tena mama. Pole. Odi! Odi! Nani? Kuuliza nani tu? Kulipa marejesho za kanuni. Leta ngwala zako hapa nje babu wewe, usimpotezee muda wangu mie. Nakuja. Fungua mlango bwana. Leta hiyo pesa. Na unajifanya wewe unajua kutoa kikono, huo mwili nitaupata tu. Shuaini wewe. Vipi hiyo vipi? Mbona kwa hasira? Niacheni. Mnanivuruga nyie watu, mnanivuruga. Yaani najuta kuwa katibu wa hichi kikoba. Afadhali bibi huyu nimepita kuchukua marejesho yangu kanipa. Lakini nyie wote nyie mna fensi. Fensi tena zenye miba. Chefu na wewe kisanga mpule. Unajikuta kwenye hichi kikoba kama wewe ndio altashtuti. Asa ngoja nikwambie. Pesa leo utaitoa dada. Upo? Yaani nitakukaba kwa mpaka uilete hiyo pesa. Nina mume hivyo, subiri ngakuchukulia hiyo hela ninushie makario yangu. Msifia chembe mpaka bahari, umezidi babu, subiri ngakuchukulia hiyo pesa. Kwendra bibi we, ndio maana fungu la kukosa. Hujulikani mashariki, magharibi, kusini, kaskazini wala uko wapi. Chefu? Mke wangu nimechelewa sana, nataka niondoke. Baby. Unaondoka wakati na kuandalia kifungua kinywa. Unajua leo na kikao. Sawa, najua hilo. Lakini natamani leo ubaki nyumbani.
Na mtoto wetu pia anakumisi na anatamani pia kuwa naye leo. Okay. Tajitahidi nirudi mapema, so utakuja kula jioni nikirudi. Ambia nampenda sana. Jamani. Tatu mwanangu. Leo unajisikiaje sasa? Mama, yani nasikia tafurani, mazonge tu, yani mwili wangu uko goi goi, yani hata sijielewi. Maana ile hali ya jana Mbona mamako? Mama Tatu mimi nimezunguka we, nikaona ili jambo nisikae kimya. Maana isije kawa hapa mtaani wamekuangalia kwa jicho la pembeni mwanangu. Wameona ushapata mwanaume tajiri, ana mapesa yake na wadhifa wake. Wakaanza kukusotea kwa makalio. Nikasema wenyewe wanasema kwamba kunguru moga akimbiza nini? Bawa lake. Nami nimekimbiza bawa langu. Kwa hiki ni kiirizi hiki. Nimepewa huko. Hicho kirizi cha nini mama? Mwanangu, hiki kazi yake ni kwamba kukupe ulinzi wewe, kinga. Wewe na hicho kiumbe chokibeba. Watu wasikitolee macho, yakuleta mwenzangu. Mimi nitakuwa mgeni wa nani? Na mimi nakutegemea wewe mwanangu. Mama bwana, hapo unaponifurahisha. Unawezaga kujiongeza. Niwekee gadi. Yaani yoyote atakaye kugusa mwanangu ninamrudia. Atakaye kibushuti kile. Kama kinazunguka kile. Mama bwana. Yaani mama sijui vipi yani. Umeanza vizuri kabisa, mtiriko ulikuwa mzuri au ushaharibu. Asa mpenzi wangu hapa mimi kausikaje. Mimi namuelewa yule. Mimi simuelewi hata kidogo. Simuelewi na kwanza sitaki hata kumuona. Wewe unamwamini vipi yule? Asika kuletea mambo ya ajabu hapa, mimi nataka. So vizuri mama, hata kama yule ni mkweo, una jinsi. Sitaki bwana wewe. Nishakwambia. Basi ngoja nyamaze. Ngoja nyamaze tu. Sije ngapata radhi. Haya mama. Asante kwa ngao ulioniwekea. Maana si kwa ngao hii. Maana hili ni jigao, sio ngao. Bibunduke nakwambia liko ninakugani nakwambia ukienda huku nalo. Yaani ndio libebe hilo. Watanikoma mtani ndio watakapojua kama mie kweli nilizaliwa katika hilo tumbo la mamangu mzazi. Sasa sikiliza. Yaani yote atakaye kuona. Akikwambia Tatu si mwanga, si washirikina, si nini? Yaani wewe kikono. Achana nao. Mama Tatu mie wewe natamba na watu Halo. Niko maeneo ya mtaani kwako hapa. Asa unakujaje bila taarifa mpenzi? Mbona hivyo? Basi nakuja. Naja.
Sikuzani wewe kunidhulumu mimi mama mtu mzima. Nimechapuza miguu yangu mpaka hapa wewe kunidhulumu mtoto wewe. Naomba leo pesa zangu nimezifuata, utoke huko ndani. Au ni hata haya. Mwanamke mzima yani anakipita babana hanajiona mimi langu atailipa. Iwe kwa kuchuchumaa au kurukaruka atailipa. Shoga yangu sikuzani hela yangu utanipa. Juzi umekuja saluni nataka kusuka mbenjuo, matokeo yake umenikimbia. Sitaki habari hizo mimi. Nataka hela yangu dada. Sitoki hapa. Usikuzani atakuwa yupo huko ndani au maana tumeita muda mrefu. Yaani huyu atakuwa hayupo huyo kwa sababu kwa kelele hizi angetoka. Mimi nasemaje? Nyinyi hamumjui huyo Hamumjui vizuri? Dada mbabaifu itakuwa yumo ndani. Yumo jamani. Yaani kelele zote hizi. Lakini mimi siondoki. Shoga yangu pesa za mume wangu naenda kumjibu nini? Nyumbani hapa Kariki. Nyie kama mnaenda nendeni. Mimi nadaiwa hela umeme saluni, sitoki mwenzangu, sitoki. Alipokuwa kuja kusuka. Mimi sikizani niwaambie, mimi biashara yangu naenda kufuata miogo saa hizi. Muda huu mimi naondoka jamani. Wewe naye. Mimi mwenzangu sipiga 3 wa 10 hapa. Namsubiri mpaka arudi. Mwenzangu saluni. Miogo. Au hayupo kweli? Huyo hayupo jamani. Lakini nyie nendeni, mimi nitamsubiria japo nje. Sikiza mama nikwambie, wewe twende. Yaani kama jioni tutarudi tena hapa mida saa. Au nyie nendeni. Nendeni afu mimi nitakaa. Kama hajarudi nitanani. Nitaondoka. Twendeni bwana wote. Lakini namsubiri nje au tutarudi. Jackie, kumbuka mimi sio tajiri kama mume wako. Nitawezaje kutunza mimba ya mwanamke mwenye gharama kama wewe? Bado nawaza mume akijua itakuwaje. Jamani, kuhusu hilo usiwe na wasiwasi. Mimi ni mtu mzima na pia nafahamu ninachokifanya. Hawezi kujua chochote huyo. Alafu kuhusu gharama, hiyo usijali. Mimi nakuhudumia kila kitu. Shida yako ni nini? Sikiliza. Mimi niko tayari kufanya chochote kwa sababu nakupenda. Alafu swala la gharama, mimi nitakuhudumia kila kitu. Umesikia? Na mbona nakuhudumia? Na hata hivi najaribu kuongea na wewe, nahisi kama una shida ya pesa. Una tatizo la kipesa wewe? Unajua unanijulia sana. Nimeamka leo sina pesa kabisa. Nitakufanyia muamala sasa hivi kipenzi. Hapo ulipo. Sawa baby. Nitashukuru sana kiukweli. Vipi, mbona umekuja mkasirika? Mimi hapo ndo naponichosha kipenzi. Hebu ona watu wanavyotuangalia jamani, aibu. Husda nyingi. Sasa mimi yani nisimfuate mwanamke wangu eti kisa niogope watu. Na unajua ni kiasi gani nakupenda. Mimi nimeshinda ukaa nyumbani unajua. Sikiliza, mimi nakupenda. Kwanza hiyo ngoko kunyoshia nani? Sasa sikiliza nikwambie, sawa? Kwa upendo wangu ulivyo mkubwa kwako, mimi nahitaji unaniletea nguo, ninakufulia na kunyoshea. Lakini kwa sharti hili moja. Kila wiki wewe unanipa miamala, sawa? Mke wangu wewe.
Umetoka wapi? Maana nimekutafuta kila maeneo sijakuona. Eti umetoka wapi? Ulitaka tukae humu ndani tucheze mdako au? Pekaa usiku kucha humu ndani. Hakuna cha maana. Mimi naishi na mwanaume, naishi na dada yangu humu ndani. Hebu nipishe mnipite. Sasa mimi pia sipendi wa uhangaika. Unajua katika hiyo hali utakiwe kuanza kufanya makazi sijui kuona. Yupo mtu ambaye anaweza kufanya hizo kazi nyingine. Mimi nataka wewe utulie tu mama yangu. Sio mtu mwongo kama wewe mpenzi. Mimi mwongo. Kwanza wewe pesa yako unaichungulia. Hivi kwa nini hutaki kunipa mimi toto jeupe? Toto Mardesh, Nipe pesa, nizidi kunawiri. Hapa tu nimekuomba hela hivyo vijiembe, vijuduvi na hivyo vibungo unanibania. Tolee basi hela kidogo walau na mimi nikaumwagilie na mimi jamani moyo wangu uridhike. Nipe hela basi, mbona kama unajifanya uelewi mada? Okay, nakutumia basi sasa hivi hela. Wewe umeona wapi toto jeupe natuma pesa kwenye simu? Toto jeupe napewa hela cash in hand. Niende zangu pale sokoni. Maana yule bibi yule hawezi kuelewa. Unajua watu wa Uswahilini hawajuagi mambo ya miamala. Wao wanajua keshi tu keshi. Nipe pesa bwana baby, mbona hivyo? Fanya unipe hela uende, macho shakuwa mengi hapa. Okay. Ni mambo haya ndo ninayoyapenda. Kusikia harufu ya pesa, michezo ya noti ndo ninayoenjoy mimi. Embe dodo langu hilo. Sema nini, siku nyingine unaongeza. Siku nyingine 3, 4 na kusonga mbele. Usio unakuja mida kama hii, wewe unakuja mida giza kidogo. Wewe fikiria, husda ya mimba, husda ya mahusiano, mimi nitakuwa mgeni wa nani? Uone huo mzigo. Nakupenda bwana bibi wangu. Embe dodo, next time. Wewe unakuja mida basi. Sawa. Nimeona kwa macho yangu. Mwanangu Tatu. Sijakuza kwa bahati mbaya. Hebu jitizame kwanza. Yaani Mwenyezi Mungu huyu. Haya. Cha wapi uko unakokwenda? Nipe. Nipe maokoto, nipe. Kwani mamako si unanijua? Mimi mambo ya shida mimi siyawezi. Mama mkwe shikamoo. Wewe mama huna kumsalimia? Kilichokuleta? Na kuuliza kilichokuleta ni nini? Nimekuja kumwona mama kijacho wangu. Upo sawa kweli? Wewe una mke hapa? Una mtoto hapa? Una mimba hapa? Huyu si mtu wako. Huyu si saizi yako. Wala uendane na yeye. Baba, njia ulokuja nayo, nenda. Kama umekosa mwanamke wa kuoa, nenda kwenu kijijini kwenu kwa bibi yako Kiparang'anda, mwambie akakutafutie mke. Huyu sio. Hebu kwanza muangalie mwanangu jinsi alivyo. Hebu mtizame vizuri. Wewe wapi? Hebu nitokee. Toka! Lakini mimi sijajia hayo mamangu. Kumbuka huyu sasa hivi hali yake ya ujauzito, na mimi nikija kumuona nafarijika unajua. Sasa sikiliza nikwambie. Hivi unaweza kuolewa na mwanamke kama wewe? Mwanamke gani maskini, huna lolote, huna mbele wala nyuma. Hebu niondokea. Niondokee hapa. Unafuta nini? Usiniharibie siku bwana. Hebu toka hapo. Toka nenda. Mama bwana, sio vizuri bwana mama unapofanya. Wewe. Tatu mwe. Yaani unaacha mwanaume tajiri unamfuata maskini? Mimi siwezi kula matembele. Siwezi kabisa.
Mwanaume ana pesa zake, mwanaume ana wadhifa wake, ana gari la maana. Mimi nikipanda mama tatu niko hapa. Wa nini huyo? Nimechoka mimi kutembea kwa miguu mimi. Wewe tatu wewe. Uicho kimwanume chako kiishia huko huko. Na kwa bila siku akija hapa nitampigia kelele za mwizi. Atanijua mimi mama tatu. Mimi ndo mama tatu, nani sinijua hapa mtaani. Najulikana vizuri sana. Mimi maisha yangu si ya ovyo ovyo. Mimi maisha yangu yanataka maisha ya juu. La! Huyo mwanaume wako huyo. Nisimtaki maskini. Maneno ya mama yako hayazoeleki. Ana maneno magumu kweli yani. Usiwe hivyo. Sasa unakasirika nini? Tabasamu basi kidogo na wewe. Mimi mama yangu mpuuze. Mimi nakupenda sana mpenzi wangu, lakini mama yako ananipa shida sana. Itafikia hatua nitakukimbia bila. Hapana, usifanye hivyo bwana. Yaani mama ndo atuharibie mimi na mipango yetu. Wewe ni mama yangu mpotezee. Wewe jua kwamba mama mkwe wangu mimi ana mdomo. Yaani ndo ujue hivyo. Yaani kila nikikutazama nasikia kichefuchefu. Bishosti, si ulikuja kwangu wewe? Da tatu, niko chini ya miguu yako naomba niingize kwenye kikoba chako. Na sura ilivyokunyata dada, umeparamika, sura imekuparama. Unachojua wewe ni kuritachi nywele zako. Kuripei madeni anza kanuni. Usinishangae nimesoma mimi na ndio maana na uwezo kukimudu kikoba changu nikakiendesha ipasavyo. Nipatie pesa yangu. Da tatu, naomba nivumilie japo kidogo. Nitakutafutia hela yako nitakupa. Sipi maisha ni magumu, wewe unaelewa kila kitu. Ati na tatu maisha ni magumu, sasa hivi sina napata wapi hela wewe? Naomba nivumilie. Kwanza huo mwili wako ulivyo mdogo wewe nitakujia juu wewe nikupasue. Nilikuwa naelewa da tatu kama kikoba kinahitaji marejesho nitarudisha, nivumilie. Ndio unasema huna hela, usokuwa na hela wewe. Umefanya manikiwa sijui anaita sijui pedikiwa, umeweka kucha za mikononi na kucha za miguuni. Sasa nasemaje? Utaitii sheria bila shuruti shoga yangu. Upo? Tulia. Hii nini iPhone hii? Sogea hapa. Potea. Unachojua wewe ni kuingiza kwenye vikoba, kulipa hela mchezo uwezi hilo jioni kwanza. Najitia sister dofu hela una chefu. Mimi ndo maana sipendage wanachama wasumbufu. Mwanachama msumbufu kama kitu gani? Kujifanya slay queen, anatembea ananyata. Nyo. Ovyo. Sasa hapa nishapata hela na zaidi. Yaani rejesho na ya ziada juu. Niende nikale miogo mimi. Vida sister. Unawaka mtamzima nisho kataza zipige. Wewe tena. Hakimu wa mdomo wangu. Unataka mimi mdomo nikaulipie ushuru au? Ina maana mimi hawa wanachama wangu niseni kuwadai wewe usiniingilie kwenye kazi yangu. Basi sawa ushawachamba tondoke. Niondoke naye niende wapi? Au ndo unamtetea yule demu? Unamtetea? Ukute wale ndo mashoga zako ni marafiki zako. Sasa nakwambiaje? Wewe na hao mashoga zako si marafiki zako, sisikilizi yoyote. Mimi hapa ninachotaka ni faranga. Upo? Nilidhani una upendo wa kweli, lakini sivyo. Mama, nashindwa kuelewa nilikosea wapi. Mbona nilikupa kila kitu? Ina maana upendo wangu haukutosha? Naumia maumivu haya si ya mwili tu, bali ni ya moyo. Umeniumiza, umeunguza moyo wangu. Nimekukosea nini?
Mambo mrembo. Okay. Nimependa muonekano wako jinsi ulivyo. Sijui naweza ngakupa lift tafadhali? Mwambie mchepuko wako wewe heshima hata kidogo, mimi ndo mumeo japo sikidhi haja zako. Tena heshimu ndoa yako, haoni hata kidogo, kwani wewe ulimwambia mimi nani kwako. Tena jua nakupenda, ila nimekamatika kidume, pesa ndo sina, vipi nitakuchunga. Moses, leo yamenikuta makubwa ndugu yangu. Shemeji yako kanifumania. Yaani hapo uwezi amini, toka ameondoka hapa mpaka sasa hivi sijamuona. Nimejaribu kumtafuta mazingira yote, sijamuona. Nahitaji kuonana na wewe muda huu. Tafadhali. Sikiliza ndugu yangu, hebu kwanza relax kwanza. Unajua huyo mwanamke amepanic kwa sababu ya hilo tukio, ila na uhakika atahangaika usiku, lakini kesho asubuhi lazima tu atarudi. Wewe tulia tu. Kwa hiyo kama vipi, wewe kesho asubuhi njoo katika ile chaka langu. Jana nimekutana na mwanamke mzuri sijawahi kuona. Kaka, mwanamke ana vitu. Yule ni mwanamke wa kuoa kabisa. Kaka, jana nimepewa vitu. Sikuamini kaka, yule mwanamke ni wa kuoa kabisa. Kaka, mwanamke ni fundi. Hello Moses. Habari yako? Mke wako amefikishwa hapa hospitali na yuko katika hatua ya kujifungua. Hivyo basi tunakuomba ufike haraka. Okay, sawa, nakuja. Nakuja sasa hivi. Okay. Basi kaka, yule mwanamke ana vitu. Mwanamke anakijua kitanda. Yaani sijui hata nikuelezee vipi mambo yake. Sisi bro, tumewahi tu kuoa. Yaani sisi Hello Moses. Hapa ni hospitali ya kata. Kuna mgonjwa wako ameletwa kwa ajili ya kujifungua. Anaitwa Tatu. Hivyo unahitajika haraka. Sawa, nakuja. Okay, nakuja. Kaka, mke wangu yuko hospitali. Na kile kimchepuko changu cha Kiarabu si unakijua pia. Leo wote wapo hospitali. Na wote leo wanaenda kujifungua. Sasa hapa sijui hata naanza kwenda kwa nani. Sijui unanishauri vipi hapo. Wow. Yule ndio mwanamke ambaye nilikwambia nilikuwa naye usiku wa jana. Mwanamke mzuri ambaye anayejua mambo. Mwanamke bora kuliko wanawake wote. Karibu mrembo wangu.
Huyo ni mke wangu.